leo jioni. Nimeua watu wengi sana kwa ajili yake. Jina langu ni Rosa na taaluma yangu ni uuaji. Amekufa. Nitumie pesa. Na kazi nyingine maalum kwa ajili yako. Huyu jamaa kiukweli anatuumiza sana. Uoga umekutawala. Yupo kila sehemu. Unakufanya unashindwa kutoa uamuzi wenye busara. Mtandao, television, inajiacha tu shahidi, yani mtu mmoja tu akiwa amejitenga na kuikwepa mifumo yote ya ulinzi. Huyu mtu ni gaidi. Nahitaji ujamaa wewe umeshagwa sana. Kila mtu anamtafuta huyu jamaa, wa Marekani, wa Rusi, wa China, yani wote wamechanganyikiwa. Acha na usimtafute tena huyo mtu. Analenga kwenye kuanzisha mfumo mpya. Tuko karibu na mapinduzi. Na mapinduzi yenyewe ndio kwanza yanaanza kutushinda. Atakutafuta na wewe. Nataka kujitoa. Mimi sikupati chaguo hapa. Uhalifu, ugaidi, vurugu, vifo, kwa kifupi uoga. Leo saa 10:30 jioni ndani ya Mambo Cinemax.